them, we are friends. Hizi ni Kenya Kwanza, hizi ni Tanga Tanga, mimi ni Kohandishe, we are still friends. Hizi ni UDA, stroke Kenya Kwanza, mimi ni ODM, stroke Azimio, we still remain friends. Now I don't know where we are, but we are friends to go to the same government. Aden, Bare, Dwani. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mawaziri, Magavana, Wabunge, Viongozi wa Homa Bay, Hamjambo. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Your Excellency, hayo ndugu yangu waziri wa fedha amesema ni ya ukweli. Hata leo asubuhi, Your Excellency, bibi yangu aliniambia, wewe tafuta ndege, enda kwa mbadi. Kwa sababu alikuwa minority leader. Huyu, Your Excellency, na umetusaidia. Mimi na huyu na Hassan Joho, tulikuwa assistant ministers. Tukijibu maswali kila afternoon. Na wewe ulikuwa waziri wa kilimo. Na baba alikuwa prime minister. Miaka 16 iliyopita. Lakini Mungu ni wa ajabu. Leo ule waziri wa kilimo amekuwa rais, amepatia mimi waziri, kapatia Badi kuwa waziri na kufanya Joho akuwe waziri. Your Excellency, najua tulipata kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini asante sana. Na jana niliona bado ukimtetea ukalete marais kiongozi wetu ambaye alituweka kwa siasa 2005, ndio mimi niliingia ODM. Na katika wale wa ODM, unajua hii ODM is the largest and no, it's the oldest party. Lakini sasa kwa rais kuwa hapa, it is the largest and the oldest today. Kwa sababu ukiongeza hii UDA na hii wale wametoka ODM wamerudi nini, now it is the largest and the oldest. Your Excellency, huyu John Bandi na huyu Wandai, hata wakati walinifukuza kutoka kuwa majority leader, nikaangalia nilikuwa mzee sana. I was the longest serving majority leader. Mimi nikasema tuwacha nikae as a ranking member kwa public accounts committee. Mimi na huyu Wandai ni marafiki kubwa sana. Yeye akiwa chairman ya public accounts, mimi nakaa karibu yake as a ranking member. So siku ya hayuko, mimi ndio nilikuwa nafanya. You said that's the one thing you have done. And as the former ODM who left all they used to call us rebels. We are a tumebaki katika hii serikali, mimi, rais na Musalia Mudavadi. Wale wengine wote, wengine wameretire, wengine wamepotea. Hata nikiona Simba Arati hapa anajigamba ati mimi ndio deputy party leader. Nikiona dada yangu gavana wa hapa akisema mimi ndio mwenyekiti wa chama. Mimi nilikuwa vice chairman ya ODM wakati deputy party leader wa ODM alikuwa rais. Mko na miaka mingi mliongojea kufika hapa. Miaka mingi kina Arati, kina Gladys Wanga. Hii chama iko na historia. But Your Excellency, I want to tell the people of Kenya one thing. As a person who has worked with you closely more than 20 years, when you took oath of office and you were given the instruments of power from the day one, and I want to say it today here in Gwasi, in Homa Bay, you made it your agenda to unite the people of Kenya.
Today, Aden Duale, I am so proud, Your Excellency, that I sit in a cabinet that reflects all shades of the political, social, religious, and ethnic divide that has never happened in the Republic of Kenya. You will be remembered, and that is your legacy. And you say 2027 is not an agenda for you. Mimi sijawahi kuja, the last time I did campaign in this place was wakati nilikuwa ODM. Wakiniambia twendeni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta twendeni huko, ninamwambia hapana. Unajua mimi ni former, I'm an old member of ODM. Niko na marafiki kama bandi. Hata Mheshimiwa Junet, wacha nimsaidie. Katika katiba ya Kenya, Article 108, msemaji wa serikali katika bunge ni Kimani Ichung'wah. Msemaji na kiongozi wa opposition ni Junet Mohamed. If you are somewhere else, unatangatanga, ati unasema Baba Ameenda AU, ati wewe ndio kiongozi wa opposition, na tena ile wabunge yako haifiki 20. Habana. Sasa ni kama tu wewe, serikali na opposition wameungana ili Kenya iwe Kenya moja. Na yote ndio mwisho. Hii guasi, hii mountain mnaita guasi. Huyu mjumbe ameniambia he wants to turn it into an ecosystem forest. And as part of your 15 million billion tree planting, hiyo hizi hills yote, hizi mountains zote tutafanya kama Bardeas, kama Mount Kenya, kama Mau Forest, kama Mount Elgon, Charangani, ili hapa hii joto ipungue. Asanteni sana huyu mbandi, Your Excellency. This man, I can vote for him. The way I can vote for Hassan Joho, the way I can vote for Opiyo Wandayi, as very close friends, as competent leaders, as people, I can say I work with them, Your Excellency. With those very, very remarks, tunakubariki, kuja baraza la mawaziri, tusaidia rais, Kenya isonge mbele. Asanteni sana.